Rais Zanzibar yapokea tuzo ya kimataifa ya eneo bora la mapumziko ya kikazi kwa taasisi barani Afrika. Na katika michezo, vijana wanaojihusisha na mchezo wa viatu vya kuteleza maarufu roller skaters waomba kuungwa mkono. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeamka salama. Karibu katika kipindi cha asubuhi njema kwa habari mbalimbali kitaifa na habari za michezo na burudani, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kujua zile habari kubwa zilizopata nafasi ya juu kwenye magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Fatma Hassan, karibu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema utalii ndio sekta mama ya uchumi wa Zanzibar, hivyo ni lazima serikali kwa kushirikiana na wadau wakajipanga vyema ili kuhakikisha sekta hiyo inashiriki kikamilifu kukuza uchumi kufuatia uwepo wa fursa nyingi katika eneo hilo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Ezekiel Mambopo. Mheshimiwa Dr. Mwinyi ameyasema hayo baada ya kupokea tuzo ya eneo bora la mapumziko ya kikazi kwa taasisi barani Afrika, ambapo Zanzibar imeibuka mshindi katika mashindano ya dunia ya utalii wa safari, yani World Travel Award 2025 yaliyofanyika nchini Bahrain hivi karibuni kwa kushindanishwa na nchi za Kenya, Afrika Kusini, Morocco na Botswana. Rais Dr. Mwinyi ambaye alipokea tuzo hiyo Ikulu Zanzibar kutoka kwa naibu waziri wa mali asili na utalii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hamad Hassan Chande amesema ushindi huo ni heshima kubwa kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, akihimiza ushirikiano wa kiwango cha juu ili serikali zote mbili zinufaike na tuzo za aina hiyo. Kweli ni heshima kubwa kwa nchi yetu, na kwa kweli hii ni moja ya sababu ya sisi kuongeza bidii, tukizingatia kwamba utalii ndio sekta mama ya uchumi wetu. Kwa hivyo tunapokuwa tunapata tuzo kama hizi, maana yake kuna mambo tunayafanya vizuri na tuna wajibu wa kuendeleza hali hiyo ili tuweze kupata watalii zaidi. Akizungumzia fursa iliyoipata Tanzania kwa kuteuliwa kuwa mwenyeji wa World Travel Award Grand Final ya mwaka 2026, Rais Dr. Mwinyi amesema kipekee nichukue fursa hii kupongeza kwa kupata fursa ya kuja kuhost tuzo hizi hapa Tanzania. Nadhani ni jambo la msingi, ni jambo zuri sana kwetu. Watakuja watu wengi, tutapata promotion kubwa hapa. Kwa hivyo tujipange kwa mkutano huo mkubwa utakaofanyika hapa, tuwe tuna products mbalimbali, tuwashirikishe wadau wote kwa nguvu zaidi. Naye naibu waziri wa mali asili na utalii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hamad Hassan Chande amesema kwa ushindi huo Zanzibar imepiga hatua kubwa na sasa inatambulika kuwa kitovu kipya cha utalii wa safari barani Afrika, huku katibu mtendaji wa kamisheni ya utalii Zanzibar Arif Abbas Manji akiitaja tuzo hiyo kuwa kielelezo cha juhudi za wadau wa sekta ya utalii kuimarisha huduma kwenye sekta hiyo. Kwa bahati nzuri au mbaya, bahati nzuri sana wenzetu wa Kenya wamekuwa mara mbili na sisi tumewapiku wa Kenya mara hii. Zanzibar ilikuwa nafasi ya kwanza, na katika hili nchi ambazo ziliingia fainali ziko nchi 4: Kenya, Afrika Kusini, Botswana na Morocco. Ya tano ni Zanzibar, lakini tunashukuru Mungu kwamba mara hii ni kuja kwetu, tumewapiku wote hapa. Nitoe rai kwa wadau wote katika sekta hii ya utalii kwamba tuendelee kushirikiana kwa pamoja, kwamba hizi tuzo sio kwa ajili ya labda serikali. Hii tuzo ni ya nchi, na sisi tukipata tuzo kama hizi, ujue na wadau wote wa sekta yetu ya utalii tunaweza kunufaika sote kwa pamoja. Ezekiel Mambopo, Channel 10. Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga ameitaka bodi ya usimamizi wa stakabadhi ghalani kupanua wigo wa matumizi ya mifumo ya tehama katika maghala yote nchini ili kuimarisha uwazi na kudhibiti wizi, udanganyifu pamoja na mianya ya rushwa. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Roda Simba ana taarifa kamili. Waziri Kapinga ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizindua bodi ya wakurugenzi wa usimamizi wa stakabadhi za ghala,
ambapo amesisitiza kuwa mfumo huo wa kidijitali uwe chachu ya kuondoa mianya ya rushwa, ulaghai na kuathiriwa kwa bei kiholela. Ninapenda kusisitiza mambo mengine manne kama ifuatavyo. La kwanza, uadilifu na uwazi. Mfumo ambao mnatumia ninawaomba uwe chachu ya kuondoa mianya, hususan mifumo ya kidijitali. Ikawe chachu ya kuondoa mianya ya rushwa, ulaghai na kuathiriwa kwa bei kiholela. Lakini la pili, ushirikishwaji. Hakikisheni wakulima wakubwa na wadogo, wafanyabiashara, vijana na wanawake wanapata nafasi ya kunufaika moja kwa moja. La tatu, ubunifu. Hakikisheni mnaendelea kuboresha mfumo, kuendelea kuboresha kuwa rafiki kwa watumiaji na kuwezesha kukua kadri mahitaji yanavyoongezeka. Awali akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya usimamizi wa stakabadhi ghalani Bwana Asangie Bangu anaeleza orodha ya mazao ambayo yanafanya kazi kwenye mfumo. Tunao mazao 18 ambayo yanafanya kazi kwenye mfumo hivi sasa, na stakabadhi zilizotolewa zimeongezeka kutoka 33,100 mwaka 22-23 hadi 53,107 mwaka 24-25, na kufanya jumla ya stakabadhi ambazo zimeshatolewa kuwa zaidi ya 123,023. Na mazao makuu ambayo tunashirikiana nayo ni korosho, ufuta, kakao, kahawa, mbaazi, dengu, mihogo, choroka na soya, na mengine kama vile mpunga, mahindi, maharage ni kwa kiwango kidogo, hususan kwenye lile eneo la upande wa collateral managers. Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya usimamizi wa stakabadhi ghalani Profesa Geraldine Rachel anaeleza namna watakavyokwenda kufanya kazi na wakulima baada ya uzinduzi wa bodi hiyo. Tutakwenda kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba wakulima wadogo wanapata faida ya jasho lao, ambalo kwa namna yoyote tu tumeona pia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio wamepewa kibali cha kuendesha serikali hii, ipo katika ilani. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10. Wakala wa barabara Tanzania TANROADS imetekeleza agizo lililotolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi Balozi Mhandisi Aisha Amur mapema mwezi huu kwa kufungua barabara za makutano katika maeneo ya ujenzi wa mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka BRT ili kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kukagua utekelezaji wa agizo hilo, meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, Mhandisi Alinanuswe Kiamba, amesema marekebisho hayo yamehusisha ufunguaji wa makutano ya barabara zilizokuwa zikisababisha msongamano kwa watumiaji wa barabara inayotoka katikati ya jiji kuelekea Mwenge na Tegeta, hatua inayolenga kurahisisha usafiri na usafirishaji katika barabara hiyo. Katika hatua nyingine, amewaomba wananchi kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambacho serikali inafanya maboresho mbalimbali ya miundombinu ya barabara, huku akiwakumbusha kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani, hususan katika kipindi cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Mkandarasi amekwisha kufungua maeneo yote, ukianza na yale ya Bamaga kulikuwa amefungwa pale, kuna walazimu watu wanaotoka Sinza kufika Bamaga na kurudi mpaka ITV ndipo kaingia wakakunje, lakini sasa hivi yamefunguliwa. Lakini maeneo mengine ni hapa tulipo hapa eneo la Victoria na hii junction ya kwenda Mwananyamala, na yenyewe pia mkandarasi amekwisha fungua. Tunatarajia baada ya ujenzi huu hii tatizo la foleni litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tunatoa rai kwa wananchi na watumiaji wote wa barabara ili tuvute subira. Miradi hii ikikamilika, matatizo haya ya foleni ya kila siku tutayapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Waziri wa Kilimo Daniel Chongolo ameitaka bodi ya korosho pamoja na wadau wa zao hilo kuhakikisha kuwa bei ya zao la korosho inakuwa na usawa maeneo yote ya wakulima ili kuepusha malalamiko ya wakulima. Mwandishi wetu Adam Malima anaripoti. Ni waziri wa kilimo nchini Daniel Chongolo akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Mtwara. Katika ziara yake hiyo ametembelea maeneo mbalimbali ikiwemo taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, kituo cha Naliendele, bandari ya Mtwara, bodi ya korosho pamoja na eneo la kongani la viwanda,
lililopo Maranje, halmashauri ya mji Nanyamba. Akiwa katika kituo cha TARI Naliendele, Waziri Chongolo anaeleza kuwa atahakikisha vituo vya utafiti wa kilimo nchini vinaboreshwa ili vituo hivyo viwe huduma mama ya uzalishaji wa mazao ya kilimo. Na mimi nitahakikisha hiyo drone inakuja. Nadhani within 2 weeks mtakuwa mmeshawaletea ili tuanze kujifunza kweli wanaweza kurusha. Mwisho tutaendelea kuviangalia hivi vituo na kuvitengenezea mazingira ya kuviboresha. Najua tuna vituo 20 baada ya kupewa vile vitatu vingine. Lengo utafiti uwe huduma mama ya wizara, kwa sababu ndio inayojenga msingi wa uzalishaji, na tutafanya hivyo na mtaona matokeo. Aidha, akiwa katika bandari ya Mtwara, Waziri Chongolo anaagiza wasimamizi wa mazao ya wakulima katika mikoa ya Mtwara, Lindi na Ruvuma kuhakikisha wafanyabiashara wa mazao wanaosafirisha mazao kwenda nje ya nchi kusafirisha mazao kupitia bandari ya Mtwara. Msukumo mazao yanayozalishwa kwenye hii mikoa ya huku yatokee kwenye bandari ya Mtwara ili kuongeza tija hapa, lakini na kuwarahisishia wanunuzi. Katika ziara hiyo, wakulima wa korosho wameeleza kilio chao cha kuuza bei ya chini kupitia chama kikuu cha ushirika Mamco Limited kinachohudumia wakulima wa wilaya ya Mtwara, Masasi na Nanyumbu, huku wakulima katika wilaya za Tandahimba na Newala kupitia chama kikuu cha ushirika Taneco Limited wakiuza korosho zao kwa bei kubwa zaidi. Yaani mnada kwa mfano uliopita Nanyamba imenunuliwa shilingi 2,300 na shilingi 10 hadi 2,000 na shilingi 10. Tandahimba ameuza 2,700, ni korosho ambayo inatoka Nanyamba. Hiyo changamoto inawasumbua wana Nanyamba. Korosho nyingi ya Nanyamba inavuka kwenda Tandahimba. Alafu sasa kama alivyosema pale mpakani hapa inauza 2,100 na kule 2,500. Ile korosho inavuka. Na kwa sababu hizo tolewa kwa unyevu, mkulima hawezi kuelewa kwa sababu anachukua hapa ambazo na unyevu ule ule. Zikienda Tandahimba zinapokelewa na zauza 2,700. Kwa sababu hii hawezi kuielewa. Kutoka mkoani Mtwara, Damalima Channel 10. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imekabidhi seti kamili ya matrekta madogo yaani pawatila yapatayo 28 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 672 kwa halmashauri mbili za wilaya ya Arumeru mkoani Arusha kwa lengo la kuwawezesha wakulima kulima kwa gharama nafuu na kuondokana na kilimo cha jembe la mkono. Wakulima watakaonufaika na pawatila hizo zenye seti kamili ya majembe na tela zake ni wa halmashauri ya wilaya ya Meru iliyopata 23 huku halmashauri ya wilaya ya Arusha ikipata 2. Akabidhi zana hizo za kilimo, mwakilishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Maji, Mhandisi Awadhi Kibunyufu, ameeleza kwamba serikali ya awamu ya 6 imekusudia kutekeleza dhana ya mapinduzi ya kilimo kwa vitendo. Kwa kukabidhi pawatila hizi, tunawawezesha wakulima wa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Meru kulima mashamba kwa haraka, kwa gharama nafuu na kwa ufanisi mkubwa. Hii ni hatua ya moja kwa moja ya kuongeza tija ya uzalishaji, kupunguza utegemezi wa jembe la mkono na kuchochea ukuaji wa sekta ya kilimo. Kwa hatua hii tunalenga kuongeza uzalishaji wa chakula na kuimarisha usalama wa chakula. Tunataka kuona wakulima wa Meru wakipata kipato bora, maisha yenye ustawi na wilaya hii ikichangia kwa nguvu katika mapato ya taifa kupitia kilimo cha kisasa. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meru, Mwalimu Zainab Makwinya, akipokea zana hizo za kilimo, ameeleza zitawasaidia wakulima kufanya kazi kwa uhakika na kwa muda mfupi zaidi. Kwa kuwa na pawatila 23, sawa, itawasaidia sana kuwafanya wakulima wafanye kazi kwa haraka zaidi. Na kama utakumbuka nilichokiongea ni kwamba tutawaomba viongozi wetu, kwa sababu wao ndo wanaodeal sana na wananchi kule, wakishirikiana na sisi wataalamu, tutawasikiliza matamanio yao wananchi wetu ni yapi. Kwa hiyo vifaa hivi vikigawiwa kulingana na matamanio ya wananchi vitaleta tija iliyo bora zaidi, na tutakuwa na hizo senta za kilimo za vifaa vya kilimo kama tume ilivyokusudia. Matrekta hayo madogo ama pawatila yatasaidia kurahisisha kazi mbalimbali za kilimo kwa kufanyika kwa haraka zaidi bila kuhitaji nguvu kazi kubwa na kwa ufanisi, hasa wakati wa kuandaa mashamba katika kutifua udongo, kuandaa vitalu vya mbegu, kupanda pamoja na palizi. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mathew Kundo amesema wizara haiko tayari kuona serikali inaingia kwenye madeni makubwa ya kuanzisha miradi mipya ya maji, na badala yake imejipanga kuhakikisha inakamilisha kwanza miradi ambayo haijakamilika katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kuondolea wakandarasi kuingia kwenye migogoro na taasisi za benki. Dita Nyoni kutoka Ruvuma ana taarifa kamili. Naibu Waziri Mhandisi Kundo amebainisha hayo wakati wa ziara yake mkoani Ruvuma yenye lengo la kupata tathmini ya miradi ambayo imekamilika na ile isiyokamilika, ambapo amesema hawako tayari kutangaza miradi mipya isipokuwa kwa maelekezo ya kamati ya ulinzi na usalama watakapobainisha jambo la kimkakati linaloweza kusababisha ukame. Hatutokuwa tayari sekta ya maji na wizara ya maji kutengeneza madeni makubwa ya serikali. Kwa sababu tunapotengeneza deni kubwa la serikali tunampa mzigo Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi hatuko tayari kuwa watu wa kutengeneza madeni tu. Hatari yake ni kwamba wakandarasi wetu tunawatengeneza kuwa na madeni kwenye benki. Wakiwa na madeni, matokeo yake tunajikuta kwamba pesa ndogo tunaisambaza, ambapo haoni sasa kwamba ana uwezo wa kukamilisha ule mradi. Matokeo yake mali zake zinakuwa confiscated na benki. Katika hatua nyingine, naibu waziri wa maji amesema kutokana na changamoto ya uharibifu wa vyanzo vya maji, serikali inatarajia kuingia kwenye gridi ya taifa ya maji yanayotokana na maziwa na mito ili kusogeza huduma karibu na wananchi, huku mkuu wa mkoa Brigedia Jenerali Ahmed Abasi amesema atahakikisha wanaimarisha ulinzi kwenye vyanzo vya maji. Kwamba baada ya kufanya miradi ya visima virefu, tumegundua baada ya muda fulani visima virefu vinakauka, lakini unakuta serikali imeweka uwekezaji mkubwa, lakini bado maji yanaisha katika eneo husika. Kwa maana yake miradi mingi inabaki kuwa kama white elephant, kwamba haiwezi kuperform. Sasa nini suluhisho? Suluhisho tumeendelea sasa. Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake, nafikiri ulimsikia, alisema sasa tunaenda kwenye gridi ya taifa ya maji ya kutumia maziwa ili kuhakikisha kwamba tunasogeza katika maeneo ambayo yana ukame au water table ina tatizo. Sisi tukuahidi kama ulivyotuelekeza kwamba tuwe mabalozi na walinzi wa vyanzo hivi. Tutaifanya kazi hiyo bila kuchoka, kwa sababu maji ni uhai na maji ni huduma ya msingi kama ulivyosema. Kwa hiyo tutahakikisha vyanzo vinalindwa. Tunaendelea kutoa elimu, lakini kwa hili la mabadiliko ya tabia nchi pia tutawasisitiza watu wetu upandaji wa miti na kuitunza miti. Pia Mhandisi Kundo amesema ili kuondokana na changamoto ya wananchi kubambikiwa ankara za maji, serikali inawakaribisha wawekezaji binafsi ili waweze kuingia nao ubia wa kutengeneza mita za luku kwa lengo la kuondoa malalamiko. Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10. Serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA imeanza kutekeleza mpango wa ugawaji wa majiko banifu zaidi ya 200,000 ambayo yanatumia nishati ya kuni na mkaa kwa ruzuku ya 80% ili kufanikisha azma ya kuhakikisha ifikapo mwaka 2034 80% ya wananchi wanaachana na matumizi ya nishati isiyo salama. Taarifa ya Amani Mbando inafafanua zaidi. Majiko haya ubanifu yatatolewa kote nchini yakiwalenga zaidi wananchi waishio vijijini ambao watalipia gharama ya shilingi 11,200 kwa jiko moja, sawa na 20% ya gharama za jiko hilo ambazo ni zaidi ya shilingi 56,000. Mradi huu umetambulishwa na wakala wa nishati vijijini REA katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, ikiwa ni miongoni mwa mikoa itakayonufaika, ambapo wilaya zake 6 zitapata majiko zaidi ya 10,000. Majiko haya yana ruzuku ya serikali, na ambapo katika jiko ambalo lingeuzwa 56,000 sasa hivi litauzwa kwa 11,200 kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Nishati imechangia 80% ya bei ya majiko, na mwananchi anaenda kuchangia 20% tu, lakini analipata lile jiko la kisasa likiwa jipya kabisa, na yeye kazi yake ni kwenda kulitumia. Zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 400 zitatumika kugharamia ruzuku ya majiko yatakayotolewa katika mkoa wa Dodoma, ambapo kaimu meneja usaidizi wa kiufundi kwa waendelezaji miradi kutoka wakala wa nishati vijijini REA, Mhandisi Emmanuel Yesaya, anaeleza malengo ya mpango huo. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa programu
ambayo inafanyika nchi nzima ya kusambaza majiko banifu takriban 200,000. Programu hii inafadhiliwa pia na wenzetu wa Benki ya Dunia na ni programu ambayo inafanyika nchi nzima. Mikoa yote ya Tanzania bara inaenda kunufaika na utekelezaji wa huu mradi. Kwa sababu tuna majiko ya mkaa na vile vile tuna majiko ya kuni. Yanatumia nishati ndogo ya mkaa na tumeshafanya utafiti kwa muda. Junia ambalo labda lilikuwa linakaa kwa mwezi mmoja kwa familia, sasa hivi unaweza kulitumia kwa ndani ya miezi 2 mpaka 2.5. Na kwa familia nyingine zinafika mpaka 3. Na kuni ambazo kiganja cha wiki moja ambacho labda wanafamilia walikuwa wanatumia wiki moja, sasa hivi wanakwenda kutumia kwa wiki 2 mpaka wiki 3. Na kwa ujumla ukikusanya kwa muda mrefu, maana yake unakuwa umepunguza matumizi ya kuni na mkaa. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma. Mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakari Kunenge amewataka watendaji wa taasisi mbalimbali mkoani humo kuacha urasimu katika kuwahudumia wananchi, badala yake wafanye kazi kwa weledi katika kutatua changamoto zao. Margaret Malisa kutoka Kibaha mkoani Pwani anayo taarifa zaidi. Kunenge ametoa rai hiyo wakati akizungumza na wakuu wa wilaya, kurugenzi, wenye viti wa halmashauri, makatibu tawala wa wilaya pamoja na wakuu wa taasisi na vitengo mbalimbali vya mkoa wa Pwani katika kikao maalum cha kutathmini na kuweka mkakati wa pamoja kwa utekelezaji wa ahadi za siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu tunasema vipaumbele vyetu lazima viwe sahihi. 20% ya utendaji wetu unaotupa 80% ya matokeo tunayoyatarajia. Kwa swala msingi tumegundua kwamba swala la kujua nini unatakiwa kufanya, swala la kujua unapima namna gani. Sababu kila kitu lazima kipimwe, ujue leo umefika hapa utapimaje mafanikio, lakini swala la kufanya maamuzi kwa wakati, kuondoa urasimu. Na urasimu mara nyingi hata uwekezaji ndio unaowakimbiza wawekezaji, lakini hata wananchi wanaotaka huduma, urasimu ukizidi kwa kweli unawasumbua wananchi na unawakatisha tamaa. Kwa hiyo tumeona pamoja na yote tunayofanya, kuondoa urasimu ni jambo la msingi. Tuzingatie taratibu, tuzingatie sheria, lakini tuondoe urasimu. Kikao hicho pia kilijadili mambo muhimu yakiwemo ya kukuza sekta ya viwanda, kuboresha huduma za jamii na kuongeza vyanzo vya mapato ndani ya mkoa, huku uongozi wa mkoa huo ukitumia kikao hicho kumpongeza meneja wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Pwani, Baraka Mwambage, utendaji kazi uliotukuka. Kwa kweli meneja wa TANROADS amefanya kazi kubwa, na ndio maana unaona hata tulipoamua kumpa tuzo na wafanyakazi wengine kutoka taasisi mbalimbali na viongozi wote wanasema kwamba anastahili. Kwa hiyo tulichofanya, tumempa tuzo ya mkuu wa mkoa kuweza kutambua utumishi wake uliotukuka na jinsi ambavyo amejitoa kusaidia huduma za kijamii na za kiuchumi katika mkoa wetu. Unajua barabara na madaraja ni sawasawa na mishipa ya damu katika mwili wa mwanadamu. Grace Malisa, Channel 10. Naam, na hapa jijini Dar es Salaam katika kukabiliana na upungufu wa ajira nchini, vyuo vya ufundi nchini vinavyosimamiwa na mamlaka ya elimu na VETA vimetajwa kuwa na mchango mkubwa kwa kuandaa vijana wenye stadi na ujuzi wa kuwawezesha kujiajiri ili kukidhi haja zao kwenye mazingira yanayowazunguka. Taarifa zaidi na Jocelyn Zefania. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa bodi ya chuo cha ufundi stadi Furaika Education College Bwana Sudi Kasim Sudi wakati wa mahafali ya wanafunzi wahitimu wa chuo hicho kilichopo Ilala jijini Dar es Salaam. Bwana Sudi ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye mahafali hayo amewaasa wahitimu hao kuwa mabalozi kwa kutumia maarifa na ujuzi walioupata kujikomboa kiuchumi, ikizingatiwa kuwa chuo hicho kinatoa elimu bure kwa wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama. Chuo hichi ni chuo cha kuwasaidia watu wasiojiweza au watu wenye hali za chini. Ndio maana unakuta ukija kusajiliwa hapa unalipia ada ya shilingi 40,000 au 50,000 mpaka unamaliza kozi unakuwa umemaliza. Mkuu wa chuo hicho Aliko Mongele anabainisha mafunzo yanayotolewa huku baadhi ya wanafunzi wahitimu wakielezea matarajio yao. Natoa wito kwao wawalete vijana, wasikae nao mtaani, wasikae nao nyumbani,
waje, hata kama ameshindwa uwezo aje Furahika, tutaongea ili mradi ana uwezo wa kulipa nauli ya kuja chuoni. Napenda kushauri vijana wangu au vijana wenzangu ambao wapo mitaani ambao hawana kazi au nini, waje kujifunza hizi kozi, kwa sababu kozi hizi kwa uchumi wa sasa zina ajira kubwa sana. Kuajiriwa katika kazi secretary, pia nimeweza kujifunza vitu mbalimbali, kama mfano nikiwa nimejiajiri mwenyewe, nikiwa nyumbani labda usemi yoyote, nimefungua stationery yangu, ninaweza nikatoa copy nika print. Jocelyn Zefania, Channel 10. Na katika michezo, vijana wanaojihusisha na mchezo wa viatu vya kuteleza maarufu roller skaters wameiomba serikali na wadau kugeukia mchezo huo kwa kuweka miundombinu na kuwawezesha wachezaji ili nao waweze kutangaza taifa kama ilivyo katika michezo mingine. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma. Ukosefu wa miundombinu ya viwanja pamoja na wafadhili ni changamoto ambazo zinawakabili vijana wanaopenda mchezo wa sketches. Kwa mchezo tunapitia changamoto nyingi sana, ya kwamba kama sasa hivi hatuna uwanja au sehemu ya kufanyia mazoezi, yani sehemu maalum hatuna. Ndio maana unakuta sometimes tuko barabarani, tunafanya mazoezi barabarani. Na changamoto kama hizo tunazopitia, naweza tukaenda kuomba kiwanja tufanyie mazoezi tukafukuzwa. Kitu kingine ni masuala ya kwenda wapi huko nje, kwamba akatufadhili masuala ya visa, tuseme hivi, masuala kwenda kuishi, jinsi tunaishije huko, tukienda tukifikia sehemu ya kufikia mpaka tunarudi, ili tuweze kuwakilisha taifa letu vyema. Licha ya changamoto ambazo zinawakabili, lakini mchezo huu umejaa fursa lukuki, kuanzia kwenye uchumi, lakini pia katika masuala mazima ya afya ya mwili. Huu mchezo unatupa ajira, tunakuwepo kwenye marathon, tunakuwepo kwenye mahoteli makubwa, tunakuwa kwenye migahawa ambao tunakuwepo tunasambaza vyakula kupitia viatu vya matairi, ambavyo hata mteja wetu unapoenda kumhudumia anavutiwa na kile kitu, anaona pale kuna huduma ya haraka. Kwa hiyo yani anamshawishi na mwenzake, twende kaone bwana pale wanaposambaza vyakula kwa kutumia viatu vya matairi. Kwa hiyo hapo sisi tunajipatia kipato kupitia huu mchezo. Vinasaidia sana kwa usafiri. Maana mimi nikitaka kuja mjini sio lazima nichukue bodaboda. Daladala sio lazima. Viatu vyangu mwenyewe ninavyo, ni kuvaa, tembea tu mdogo mdogo, ambao na kwa mimi nafanya mazoezi pia. Toka hapo nikirudi nyumbani naoga vizuri, mwili wangu unakuwa safi. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Leonard Mwacha, muendesha viatu vya matairi chipukizi, Channel 10. Asante Leonard Mwacha kwa taarifa hiyo, lakini unatakiwa kuwa na balance ya kutosha. Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa yetu ya habari kwenye kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Endelea kusalia nasi.